Everybody standing. America, America. Mungu anaye kumbuka maandiko yanasema ameandika majina ya wenye haki katika viganja vya mikono yake. Sio kwamba anasahau Mungu, lakini kwa sababu ana ahadi kuyahusu maisha yao. Nalikuombea katika jina la Yesu, chochote ambacho Bwana amefanya kama ahadi kuhusiana na maisha yako yakafanyike majira ya Mungu kukumbuka. Mtu nisikilize tena, ijapokuwa Abrahamu alienda katika njia zake akapata kuzaa mtoto nje ya ndoa, kwa jina lake anaitwa Ismaili, majira yakafika wakati Sarai alikuwa na uwezo wa kukonisivo. Maandiko yanasema ya kwamba wakamfukuza Hagari pamoja na mtoto wake Ismaili. Tunaweza sema ya kwamba ni watoto hawapendeki. Tunaweza sema ni kwamba wapaswi kukumbukwa. Tunaweza sema ya kwamba sio watoto wa imani. Lakini mtu nisikilize, nikayarudie tena. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Ismaili pamoja na mama yake walipofukuzwa, walipoenda wakafika katika jangwa, maandiko yanasema chakula kikaisha, maji yakaisha, mtoto akagonjeka, Ismaili akagonjeka, mama kaanza kulia. Lakini Mungu hakujibu ombi la mama. Mama kaanza kuomba, lakini Mungu hakusikia ombi la mama. Wakati ambapo mama alichoka, akamwacha Ismaili hapo, maana hakukuwa na ujasiri wa kumshuhudia mwanawe akifa. Maandiko yanasema akamwacha kwa mawe, umbali wa kutupwa kwa jiwe, asishuhudia directly. Kumbe when you leave me, that is when God comes in. God was looking for a moment when you can be in solitude. Mungu alikuwa anatafuta wakati ambapo wachungaji wangeshindwa, dhabihu zako zimeshindwa, wakanga wameshindwa, diviners wameshindwa. When you are in a moment of solitude, akasema that is my time to step in. Nisikilize tena, nirudie haya maneno yenye nguvu. Maandiko yanasema wakati Ismaili mtoto alipoachwa peke yake, akaanza kulia, akaanza kulia. Matarajio ya mama ni kwamba amekufa, maana wakati mwingine moyo unaweza kuchoka. Matarajio ya mama ni kwamba I have nothing to lose. When I lose Ismail, after all the father hates me, after all I am a house girl, after all I am a homeless woman, after all sina kazi hata ya kulea huyo mtoto. Maandiko yanasema akamwacha. There are such times when we are considered as black sheep in our family. Kuna wakati na majira kama na hayo, kwa sababu ya ukosefu, you are living in less than enough, familia inaweza kukukonsider as a black sheep in that family. But nisikilize, wakati mtoto alipoanza kulia,
kuzikasikia. Yes. Mbingu zikasikia. Yes. Kwa sababu kuna ahadi. Yes. Mungu alikuwa ameifanya. Yes. Maandiko yananiambia the promises of God are yes and amen. Mbingu zikakumbuka ya kwamba Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu, sitaacha mbegu ya kiuno chako kuenda ikiangaika. Yes. Kuenda ikilialia. Yes. Listen to me. As a result of the cry, God came down. He healed the son and he provided. I feel deep within my spirit. This is the hour of grace. When God is remembering. Yes. Baba yenu wazazi wenu Mungu alifanya agano na wao, lakini kwa sababu ya maisha yao ya dhambi wakaenda katika kaburi pasipo na ahadi. Unaenda kukumbukwa. Yes. Ahadi hizo zitakumbukwa. Yes. Nisikilize tena, maandiko yananiambia kwa sababu ya mahusiano mazuri baina ya Daudi na Yonathani, maandiko yanasema Daudi akamuonea rehema, akampa rehema Mefiboshethi. Mtu hakupaswa kufanana na rehema, akapokea rehema kwa sababu tu Mungu Daudi alikumbuka ahadi. Yes. May the Lord remember. Amen. May the Lord remember. Amen. May the Lord remember. Amen. May the Lord remember. Yes. May the Lord remember. May the Lord remember. Yes. May the Lord remember. Yes. When you trusted God for a child, alikwambia kwamba watoto ni baraka inayotoka kwa Mungu. Na baraka za Mungu zinatajirisha wala haziambatani na machungu. Lakini baada ya kumpata huyo mtoto, anapigwa na kifafa ovyo, anapigwa na magonjwa ovyo, anapigwa na ukosefu wa kazi, anapigwa na kuvunjika kwa ndoa. Majira ya neema yako katika nyumba hii. Nasikia ndani mwa roho yangu, and it is very clear in my spirit that the hour of restoration has come. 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 Maandiko yananitanguliza katika kitabu cha Luka mlango wa 13 kuanzia mstari wa 10 hadi 17. Wakati mmoja Yesu akiwa katika hekalu akifundisha, katika hiyo ibada kulikuwa na mwanamke fulani ambaye alikuwa ameteswa na roho ya udhaifu. Kumbe udhaifu ni roho. Alikuwa ameteswa na roho ya udhaifu. My Bible calls it the spirit of weakness. The devil must be ashamed tonight. Maandiko yananiambia huyo mama alikuwa amejikunja, amekunja mwili wake labda kwa sababu ya nundu na mambo mengine in relation to the age factor. Alikunjamana mapema kabla ya nyakati ya uzee. E, Biblia inasema na Yesu alipokuwa akifundisha akamuona mama huyo, akamuita altar call. Akamuita karibu. Akamwambia kuna sheria ninaenda kuivunja. Kuna utamaduni fulani ya kwamba kondoo wa Mungu hawatawekwa huru katika siku ya Sabato. Leo kuna sheria zinaenda kuvunjwa. Yes. Sheria za utamaduni. Yes. Wakile walichanjwa vitu. Oh, yes. Kupitia katika matanga. Yes. Kupitia katika vikao vya wamama. Yes. Wengine wakitafuta watoto kwa waganga. Yes. Kuna vitu walichanjwa. Wengine waume zao walikufa. Yes. Nebatia bakala kwa mahola. I feel it deep within my spirit. Kuna tamaduni zinaenda kufunjika. Yesu akavunja utamaduni. Akasema mnisikilize. Mama leo unawekwa huru. Nenda salama kwa kuwa Bwana amekuonyesha rehema. Listen to the most interesting part. This is the most interesting part about this scripture. Maandiko yananiambia na wakati huyo mama alipokunjuka, akaanza kutembea vizuri. Walimu wa dini wakakasirika, Mafarisayo wakakasirika, waandishi wakaona uchungu. Mafarisayo na Masadukayo wakaumia katika mioyo yao,
wakaona Yesu ameivunja sheria. Sheria ni uchawi wapendwa. Naongea kuhusu the religion, the spirit of religion in itself, it is a wrong spirit. Maandiko yananiambia ya kwamba iliyo roho ilimtesa Sauli, Sauli ambaye alikuja kuitwa Paulo, tokea alipokuwa mtoto alilelewa na makuhani, akijua kwamba ukitaka kumtumikia Mungu vizuri uishi ukiwachinja wa Kristo. Maana wakati alipokuwa anachinja wa Kristo anasikia akiwa fulfilled ndani mwa roho yake, maana anahisi ya kwamba amemtumikia Mungu. Sijui ni nini mchungaji wako amekufundisha. Wengine wamepewa chumvi, wengine wamepewa sabuni, wengine wamepewa vitu vya ajabu, kuna wengine wamepewa michanga, kuna wengine wamepewa mafuta inayopaswa kutumika kwa madhabahu, wakaenda nayo kwa maboma yao. Huyo ndo mtu ameroga boma lako. Nisikilize tena nirudie, alilelewa tangia kutoka mtoto akijua ya kwamba kuwaua wa Kristo ndio kutumikia Mungu, na ndio maana aliruhusiwa kushuhudia na pia kuhusika kwa kumtupia Stefano mawe, akachangia kumuua Stefano. Wakati wewe unahangaika unapomuua mtu, yeye hasumbuki na hilo, maana anasikia amemtumikia Mungu. Kuna utamaduni lazima uvunjwe. Maandiko yananiambia siku moja akiwa njiani kuelekea Damascus kwenda kufanya ile ibada ya Mungu ambaye anajua ni ya Mungu, kumbe ni ya kishetani, akienda kuwaua wa Kristo. Nisikilize tena, Mungu hakuambia kina Petero mahali walikuwa wanahudumu. Na ndio maana nawaambia busy yourself with the activities of God. Kuna vitu vinakukula viko nyuma ya ukuta, lakini hawezi kuviona. Ibada itakutatulia. Maandiko yananiambia akiwa safarini kuelekea Damaski kwenda kuwachinja wa Kristo, the Bible says the Lord stopped him. The Lord stopped him. The Lord stopped him. The Lord stopped him. Don't worry about the methodology, he is stopping it. I feel deep within my spirit, it cannot continue like this. The Lord stopped it. The Lord stopped it. The Lord stopped it. Hiyo uchawi Bwana anaizuia. Hiyo uganga Bwana anaizuia. Roho chungu za watu wanaomchukia Mungu, Bwana anazizuia. Majina yako yamewekwa katika meza ya watu wanaomchukia Mungu, Bwana anazuia. Nisikiliza vile maandiko yanavyosema in the book of Luke chapter 13 verses 10 to 17 ya kwamba wakati ambapo mafarisayo walipoona hilo hawakuelewa the revelation, badala yake wakamdhihaki Yesu Kristo, badala yake wakamkemea Yesu, wakasema ya kwamba haipaswi kukua hivyo. Ponya watu siku zingine zote, Sunday mpaka Friday, lakini sabato ambayo walizingatia kuwa Saturday hakupaswi kufanyika activity kama hiyo. Yesu akawaambia, wapumbavu nyinyi, maana mna ujasiri wa kwenda kufungulia kondoo wenu na kuwapeleka katika malisho hata katika siku ya sabato wakunywe maji, lakini hamtaki binti huyo awekwe huru. Nisikilize niyarudie tena. Yesu akawaambia, listen to me, she may not deserve it, but she is the daughter to Abraham. I love that again. She's the daughter of faith. She's the daughter of a worshiper. She's the daughter of Abraham. Now that's why licha ya changamoto ya ulemavu na roho za udhaifu, bado angeenda katika nyumba ya Bwana. Ndoa imevunjika lakini ako kwa ibada. Amedharauliwa lakini ako kwa ibada. Anaumizwa lakini yako kwa ibada. Watoto wamefukuzwa karo ya shule lakini yako kwa ibada. Laiti ungempatia Bwana ibada, utayaona mabadiliko. Nisikilize tena, maandiko yanasema mtafuteni Bwana na haki yake kwanza, mengine yote mtaongezewa. Kifafa kilinitesa muda mrefu, miaka mingi kifafa kinanitesa, ambacho kilitumwa kwangu na watu wa kwangu. Kifafa kinanitesa. Mimi ni mwalimu naanguka darasani, najikula kula ulimi, najikojolea kwa sababu
sababu ya roho ya mtu mchawi. Wakati huo mti nisikilize mpendwa, yasingeweza kujisaidia, maombi yangu hayangetosha. Ndipo maombi yapate kutosha, yanahitaji ufunuo. Leo nakupatia ufunuo. Pokea ufunuo kwa jina la Yesu. Ufunuo ndio ukweli ambao unahitaji ukapate kukuweka huru. Kwa sababu ya aibu shuleni, nikafika pahali nikachoka, nikaachana na kazi ya walimu, nikaingia profession ya media, nikakuwa news anchor sasa. Lakini licha ya kuwa niko na hiyo profession, niko kwa screen ninasoma news, ukifafa kikanishambulia wakati ambapo ninasoma news, Kakamega County mzima ikajua ya kwamba huyo jamaa mtangazaji anaangukanga kifafa. Hakuna kitu kibaya kama kuangaishwa na shetani, maana anatesa maisha yako, pia anakusubject on a moment of shame. Pesa zingenisaidia, mke wangu angeliendanga kwa duka, anambililiwa na huyo jamaa anaangukanga, tumuonange siku hizi, kwani aliendaka wapi? Esikiliza ina hiyo ya aibu. Relationships kadhaa zilikuwa zimevunjika, yani unapitiwa na wakati, unacheleweshwa katika maisha kwa sababu ya roho ambayo shetani ameweka katika maisha yako. Huyo mama in the book of Luke chapter 13 alipitwa na wakati mwingi sana, akacheleweshwa kufanya vitu vingi. A development ambayo angeifanya katika maisha yake ya usichana ikapata kumpita, maana alikuwa amekunjamanishwa na roho wa udhaifu. Nisikilize, niliombewa sikusaidika, watu walinionea huruma sikusaidika, mama yangu japokuwa ananipenda hakunisaidia. Mke wangu akafika pahali ikabaki kuwa ni machozi peke yake analianga. Wakati mwingine ninaanguka kwa chai, wakati mwingine naanguka katikati ya barabara, wakati mwingine nikaanguka kama nimeenda kutafuta kuni, watu wananitafuta kote kwa kijiji hawanioni. Hapo ndo utasikia nimepatikana katika msitu na wale vijana wameenda kuwinda ndege. Shetani anapoamua kukutesa mpendwa, anakunjanka mpaka utukufu wako. Keti chini dakika moja nikuhubirie haya maneno. Maandiko yananitanguliza katika kitabu cha Genesis chapter 43. Nisikilize tu and then you log in spirit, because I need to pray with some people here. I feel deep within my spirit, watu wanaregeshewa utukufu wao katika jina la Yesu Kristo. Mwingine ulienda katika solo, nywele ilichukuliwa. Nywele ilipochukuliwa kwa kichwa chako, hapo ndipo ulipopoteza relevance ya masomo yako, relevance ya kazi yako, relevance ya profession yako. Unaishi maisha ya kuvumilia, wakati wale watu lizingatia kuwa wajinga in class wanaonekana kufaulu. Let me repeat it again. Wakati Bwana aliponipa ufunuo kuhusu hiyo medali ambayo ilikuwa inanikula, nikaamua kuitatua na ibada. Kila wakati ninapopiga magoti yangu katika madhabahu kumwabudu Bwana, mbingu zinafunguka na kunionyesha rehema za Bwana. And as a result of that, hakuna msamiati wowote ambao unahusiana na kifafa ambao utaupata musi katika kamta yangu. Jina la Bwana litukuzwe. Let me repeat it again. Neighbor, my life was a setup. Maandiko katika Genesis chapter 43 right from verse 1 yananitanguliza kwa maisha ya mwanaume mmoja anaitwa Israeli, lakini maisha ama utukufu wa maisha yake hauambatani na utukufu wa hali zake za maisha. Jina ni kubwa lakini amekauka. Jina na kikubwa but he is losing. Let me repeat it again in the name of Jesus. Maandiko yanasema ni mwanaume ambaye alikuwa na destiny kubwa. Wakati fulani tangia kwa wakati wa kuzaliwa kwake, akiwa katika tumbo la mama yake kama mimba, Biblia inasema akafanya vita na ndugu yake,
akapata kumushinda. Number one, he is a winning man. But in as much as he is winning, his lifestyle of winning does not match what is happening on the ground. Kuna watu mkijangalia kwa kio mnaona mtu mkubwa, but what is happening on the ground, you are not proud of it. Unaambiwa wewe ni mtu mkubwa, lakini tukikutana na wewe kwa barabara unatembea ukitupa miguu ukitupa mikono ukijiuliza, Mungu mbona na kwangu kuko hivi? Kama ni matendo mazuri nimeyafanya, nimesaidia watoto wa watu, nimekuwa nimeonyesha rehema nyumba za kwetu, nimesimama na wazazi, nimesaidia uchirani kulipa karo ya shule, nimejiofa kama volunteer kwa hii kampuni just to give my skills ili kampuni ipate kuinuliwa. Lakini at the end of the day, ni madharau ya mafu ya maisha ninapata kuvuna. Nisikilize, Biblia inasema akapigana na ndugu yake katika tumbo la mama yake, and he won against the brother. As if that was not enough, baada ya kuzaliwa, through the help of the mother, he took the brother's inheritance. Akaipa urithi wa ndugu yake ambaye alizingatiwa kuwa ndugu mkubwa. He is a man who is winning, but he doesn't have peace at home. Sikiliza, wadui ukaongezeka baina ya baba yake na mama yake. Akakosa baraka ya baba yake, akakosa heri ya ndugu yake mkubwa. Ndugu yake mkubwa ameweka intelligence all over, wanamtafuta walipize kisasi. Jamaa ikabidi atoroke. You are a great man, but you are running away. You are a great woman, but you are always on the run. You are surviving on the alternatives. Maandiko yanasema, in the process ya kukimbia, akakutana na malaika wa Mungu. Aka engage the angel of God into a moment of warfare. Jamaa alipigana na malaika, mpaka malaika aka give up. Akasema, surely you are a blessed man, and from today you are no longer Jacob but Israel. Israel simply means the one who overcomes. It simply means the head and not the tail. But what we are seeing on the ground is none other than the language of disappointment. I believe somebody are beginning to see yourself somewhere. Sikiliza vile maandiko yanasema, ana hilo jina kubwa, anatoka miaka 400 kabla ya wana wa Israeli kukombolewa kutoka Misri, akapata nafasi kineema ya Mungu ya kuishi Kanani. Jamaa kuna neema kubwa, anaishi Kanani kabla ya wakati. He is in the land that is flowing with the milk and honey. But something so funny, the Bible says in the land of Kanani, somebody begin to flow with me now. In the land of Kanani, wale ngombe walikuwa wanazalisha maziwa, wakakonda, wakaisha, matiti ikakauka, hayawezi kuzalisha maziwa. Hayawezi kuzalisha maziwa tena. We know Canaan as the land flowing with the milk and the honey. Nyuki wakapotea, kiangazi kikaingia. Of all the nations, how could a hunger or a famine come into the land of Canaan? Itakuwaje njaa iingie katika ardhi ya Kanani? Tell your neighbor again, my life was a setup. Let me repeat it again, brethren. I believe now you are getting the revelation. And because inasikia Mungu akinizungumzia hata kwa ajili ya haya ambayo yamekuwa yakitendeka, yalikuwa yanafanyika hivyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. And the hour for God to glorify himself has come. Yes. Nyasai shari tangati menata. Nyasai shari tango wobata. Shari tangati sindu. Hakuli maneke. Shari tango mecherata. Nyasai shari tanga shari tango wabarita. Shari tange visae tawe. Nyasai shari tange finifo tawe. Ali tange shiri shilangwa obuhumi. God is yet to be glorified. Kuna mtu anafunguliwa milango ya kazi tu, Mungu akule chakula yake.
Kuna mtu ndoa inaenda tukupona, Mungu akule chakula yake. Yes. Kuna mtu anasamehewa dhambi yule hakupaswa kusamehewa. Yes. Mungu apate tukujitukuza. Oh, yes. Kuna mtu ametoa mimba mara kadha wa kadha, hiyo damu inadai maisha ya watoto wake wengine, lakini sikiliza, hauqualify kusamehewa, lakini Bwana anakuweka tu huru ili apate kujitukuza. Yes. Maana God is hungry for the glory. Ndio kwa sababu anasema msiponiabudu nitasababisha haya mawe yapate kuniabudu. Yasaenya hoto mundu mwina meraba yerwa. Yani Mungu anataka kutumutu wa mtukuze. Maandiko yananiambia inchi ya Kanani kukakauka, chakula kikapotea, heri ikapotea. Makataraba Yakobo akawaita watoto wake wote. Call me children, call me children. Stand here, stand here. Call the children, call the children. I wanted to choose something so unique. Uenda ikashtua maisha yako, lakini ufunuo ambao Bwana anaenda kukupatia hapa, unaenda kuyafungua maisha yako katika njia kubwa sana. Thank you so much. Hallelujah. Yes, keep coming. Thank you. God bless you. And may God bless you with the spirit of excellence, even as I use you to minister. Blessed be the name of Jesus. Somebody focus on me now. Angalia kitu kinafanyika. Huyo ni Yakobo na watoto wake wote. Wale wamezaliwa na Lea, wale wamezaliwa na Rachel, watoto wake wote ndio hawa. Ako nao katika nyumba ya Kanani. Get me well. Maandiko yanasema njaa ikasababika katika ardhi ya Kanani. Kuna kitu Yakobo aliwaambia watoto wake, nendeni makaza talababuze, nendeni katika inchi ya Farao, muende mkamwambie Farao naliomba angalao atuhost for some time mpaka vile kwetu kutakapopona, kisha tutarudi kwetu nyumbani. Na kama hawezi kutuhost for some time, basi aturuhusu tununueke chakula kwake, tununue nafaka kwake. Maana pesa tuko nayo, lakini hatuna nini? Chakula. Hallelujah. There are times you find yourself in such a state of desperation that the only place you can run for help ni kwa maadui. I refuse that in the name of Jesus. Hawezi kukudharau alafu rudi waombe unga. Hawawezi kukudharau uwaite wasimamie ndoa yako. Wewe uende usimamie zao. Mtu hajasikia hiyo. Hallelujah. Listen to what the Bible says. Biblia inasema ya kwamba Yakobo akawaambia hawa watoto wote, endeni nyinyi wote. Go. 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 Nendeni Misri. Mwambie Farao atusaidie chakula. Go, challenge, go. Go, take her down. Hallelujah. Thank you so much. Akawambia, nendeni, lakini sita waruhusu muende na Benjamin. I get you, sir. Sita waruhusu muende na Benjamin. And then nini wote muambia. Alijua maali ambapa anatuma hawa watoto, it was a risky place. Akawambia, nendeni nini wote. Wengi wa watoto ambao walitumwa ni watoto wa wale wanawake wengine pamoja na watoto wa Lea, mwanamke ambaye hakupenda. I have nothing to lose when I lose you, as long as I didn't have you, mother. I have no problem, I can't even bless you, as long as I hate your mother. Simeoni aliuliza, mbona dadi tusiende na nani? Na Benjamin. Akasema, I don't want what happened to his brother to happen to him. In other words, all of you are collaterals. I have nothing to lose when I lose you. I have everything to lose when I lose Benjamin. Kwa sababu number one, I believe deep within myself, Benjamin is a replacement of Joseph. Maana Benjamin na Yusufu wamezaliwa ndani ya Rachel. Na Yakobo alipenda Rachel sana. Na Rachel amekufa akimzaa nani? Benjamin. I have lost the mother. I have lost the brother. Nataka nibakiko na kitu cha ukumbusho. Sasa itakuwaje ikiwa mtaenda mpate kukufia huko? Nyinyi endeni mtafute chakula, mlete. He will eat
and partake of your table, whether you like it or not. Kulikuwa na baraka juu ya recho. Hallelujah. Ambayo inasababisha huyo mtoto anaonewa na Emma. Isipokuwa inaanza kupanda mbegu ya uadui. Yaani hata Juda anaimaanisha praise. Ameachiliwa, ameenta. Because of the state of desperation. Maandiko yanasema wakati ambapo walienda, Juda ndo alirudishwa peke yake. Wakakwamiliwa akina Simeoni, wakakwamiliwa na ndugu yao Yusufu ambaye hawakujua ni Yusufu. Tell your neighbor again, my life is a setup. Akakwamiliwa kule. Wakati amekwamiliwa kule, Simeoni akaambiwa Juda aenda ambie baba yake ndio chakula waweze kuruhusiwa chakula kinunuliwe kwao. Number one, lazima kwanza wamruhusu nani? Benjamin apelekwe. Baba aliposikia kuhusu habari za kupelekwa kwa Benjamin, akasema, I am tired. They have bereaved me of Joseph, my son I loved. Wamenichukulia mtoto wangu akamuua Yusufu ambaye nilipenda. Ya hao mke wangu akakufa kama anamzaa Benjamin. Mke, the love of my life. Mke niliwahi mpenda zaidi ya hao wanawake wengine watatu. As if that is not enough, wamekwamilia kina Simeon tena. Na sasa tena wanamtaka Benjamin. Sasa I am bereaved. He believed. He was losing it. He believed. He was losing it. There are such times when you get tired. Pastor told me it will be well, but it has taken too long. Until right now, when people sing praise and worship in church, mimi zile nyimbo ambazo ninaimba, ndugu yangu mimi matatizo nimeyazoea, yanapotokea inakuwa ni kawaida kwa fika pahali mpaka hata watu wakionea huruma wakikuja kwako kufanyia shopping, there is no sense of humanity in you ya kusema tu asante, kwa sababu after all upewa na kutopewa it has become the same. Ndugu yangu mimi matatizo nimeyazoea, yanapotokea inakuwa ni kawaida. Kafika pahali kakubaliana sasa na sayansi na sawa na jinsi ambavyo imekwambia, survival for the fittest. Sasa the only way ambayo unaona unaweza kusaidika ni kuzoea hiyo umaskini, kuzoea hiyo joblessness. Washika please, brother, washika tani with me in your pipe, Psalms 34 verse 8. Yani umefika paali, ukakubaliana na sayansi, vile mekuambia concerning this environment. The only language that will help you sustain in this particular environment, it is the language of survival for the fittest. As if that is not enough, you have gone to the extent. When the only language ringing on your mouth, it is what this philosopher has told you. Hope delayed. It is a hope denied. Daktari amekupatia hizo dawa ambazo akakwambia kwamba they will balance the flow of blood in your body, pressure and what? Mtoto asipigwe. Hakuna ugonjwa yoyote inaitwa ugonjwa ambayo ni kifafa. Kifafa ni pepo.
imefanyika kwa muda mrefu umechoka umechoka kuna kitu bwana anasema nisikilize tena say it to my brother Psalms 34:8 yes test and see that the Lord is good oh the joys of those who trust in him test and see that the Lord is good wenda una imani kubwa wenda hujaokoka bili lakini Bwana atakutendea leo kwa sababu ni njia tu ya kipekee Mungu anataka umjaribu na baada ya Bwana kukutendea hakuna muujiza mwingine Mungu atakufanyia katika njia ya test and see sasa itakuwa miujiza yote Mungu anakufanyia itatokana na relationship mtu hajanisikiza narudia tena Bwana naenda kukufanyia leo na baada ya Bwana kukufanyia leo Mungu anakutendea huu muujiza kwa sababu ya njia ya majaribio lakini baada ya Bwana kukufanyia tafadhali muabudu Mungu unaweza nunulia ili kanisa speaker ni tento nzuri lakini bado haujamkuza Mungu pahali na ndio kwa sababu sijakuitisha chochote unaweza linunulia ili kanisa ama ushirika huu shamba la kujenga hekalu la Mungu hilo ni tento nzuri na matendo yako mazuri yakufuate kwa jina la Yesu isipokuwa it is not good enough that when you just have broken your knees and worshiped the Lord The most interesting thing about this woman in Luke 13 verse 10 to 17, she was disadvantaged, yes, but she was in the worship service. One good thing I want to agree with you, it is yet to be well because you have solved the first step of being in the worship service. Amen. Stand up on your feet wherever you are. Katika maneno ya kinywa chako nisikilize kuna kitu kilifanyika maandiko yanasema na wakati ambapo Yakobo alipoambiwa haya maneno na kijana yake Yuda maandiko yanasema ya kwamba akamwabudu Mungu mara ya mwisho na akasema sasa Mungu ikiwa huyu atachukuliwa mimi nimemalizika lakini hivyo basi naimalizike kama nimekuabudu hakuna kitu kizuri kama moyo unaompenda Mungu moyo unaompenda Mungu unavutia miujiza hata wakati haikupaswa kukua and nisikilize that is when the Lord opened up the eyes of the old man in the verse chapter 44 Mungu akamfunulia Yakobo akamwambia you are going to Egypt yes but it shall be well kwa sababu Mungu alikuwa shaweka setup ya kumuunganisha Yakobo pamoja na kijana yake wa utukufu ambaye alikuwa amempoteza kwa jina la Yusufu ni wakati ambao sasa Mungu alikuwa amekusudia kupitia through that particular strategy God had put a plan in place ya kumakaza taraba ya kuhakikisha ya kwamba jina utukufu wa jina la Yakobo ambao ni Israeli inayomaanisha the one who overcomes inakuja kureflect in his real life situation you have lost enough Jacob you have lost enough enough is enough the time has come ya wewe kukumbukwa na kuregeshewa vile ulivyopoteza na kuingizwa katika ulimwengu wa utukufu uzeeke vizuri uishi maisha ya utukufu the time to settle has come The time to recover has come. The time for recovery has come. The time for recovery has come. Anasema katika Ayubu, behold in Zion, Job chapter 5 verse 12, behold in Zion, I lay a stumbling block and the rock of the offense. Those who step on it, those who believe in me shall not be lost. Yes. He worshiped the Lord. Haya mambo yote yanaanza na ibada. Mpatie Bwana ibada hapo ulipo. Katika lugha yako ya nyumbani, wachana na hali zako. Usisitaje mbele ya Mungu sasa. Mpatie Bwana ibada. Katika lugha yako ya mama, katika lugha ya Kiswahili, katika lugha ya Kiingereza, watoto wakiwa wamesimama. Ushers in the house, ensure all the children are up.
worship the Lord. Wengine wenu ni watumishi wazuri wa Mungu, lakini mmetumiwa vibaya kwa makanisa, mmetumiwa vibaya kwa huduma za watu, mmelelea watu huduma, badala yake ni madharau mmerudi kuvuna. E Baba, kwa jina la Yesu, mnatangamana pamoja na wateule wengine katika mlima mtakatifu wa Bwana, kukupa ibada unayopaswa. Ninakupa ibada. Nina ukimwi lakini ninakupa ibada. Nina kifafa lakini ninakupa ibada. Nimerogwa lakini nakupa ibada. Masomo ya watoto wangu haifanye vizuri lakini nakupa ibada. Nimedharauliwa lakini nakupa ibada. Nimelengwa lakini nakupa ibada. Praise and worship, please worship God. Watu mwabuduni Mungu. Mwabudu Bwana katika profession yako. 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 Hapo ulipo, you have not lost. Worship. Kila mtu inua mikono mwabudu Mungu. Kila mtu inua mikono mwabudu Mungu. Kila mtu naweza piga magoti mwabudu Mungu. Ukajisikia kulala chini, lala chini mwabudu Mungu. Ukajisikia kuinua mikono, inua mikono mwabudu Mungu. Ukajisikia ramaka. Wash. Watoto mwabudu ni Mungu. Wazee
ukijisikia kupiga magoti, piga tu kwa madhabahu hai. Unikuze Jesus' name. God bless you.
Raka zete le rosaza. So clear in my spirit, every other fact about you is where you are limited as a result of the element of pain deep within the heart, as a result of the steps or the patterns you've been taken through. He says, forgive him, forgive him, and let's just do that. Do that, do that. If I pray for you. Yes, bless him. I still hear it in my spirit, so it is. Yes, forgive him and bless him. And as a result of this, the impact is changing even upon your children. God is blessing them. And the God is repositioning you. Even you are flying overseas, it was an alternative way of coping the situation. But I hear in my spirit, it is not healthy. Don't go. Don't go. God is blessing you here. Yes. God is blessing you here. Forgive him. Mention his name and release him if I pray with you. Where's mama? Make it well. I want him to kneel on the altar. I want him to kneel on the altar. Prepare him for him. Oh, mwami, oh, di nina se. Oh, muri, ina wanche. Atamu, luchendo luanche. Dalache. Zemirira mulucendo imberi umbukule mumuliango kumwekulu zinjime nina kwe wende ano ise shindenya uwe Amaravani kanyola dala chenda alala nina we alala nina we alala nina we alala nina we Alleluia katamu luche dolwa Alala nina we, alala nina we, alala nina we, alala nina we, atamu luchendo luache. Luchendo
Here I stand on the foundation of your word, and I speak deep within through her ears. The Lord, you are faithful, and you have spoken to us of forgiveness, because animals of the same kingdom do not eat one another. It is painful, yes, Lord, but I step in the garb as her priest and speak mercy. I speak mercy. I forgive that young man. I forgive this young man in the name of Jesus. I speak mercy upon this heart. Release and let go of every manner of images that were collected through the experiences of life as a result of what you went through. Tonight, in the name of Jesus, I relieve you of this weight, and I break this yoke of the heaviness of the spirit in the name of Jesus. Therefore, Father, by the anointing of the Holy Spirit, by the anointing of the Holy Spirit, Lord, I declare this word, the daughter of Abraham. The daughter of Abraham, irrespective of how weight it will be, receive freedom. Receive freedom. Receive freedom. Receive freedom. And as a result of this, Mungu, wewe unayefanyanga kama Mungu, sio kama mwanadamu, I obey the language of responsibility and accountability in every factor involved in this life, in the life of this young man. In the name of Jesus, I mention the language of submission, love, provision, availability, commitment. It is well. Bwana wekae rehema katika mioyo ya watu. Unaponda ponda mioyo ya watu. Ayubu anasema, naangalia kaka kushoto simuoni, katika kulia simuoni, mbele na nyuma simuoni, na kuangalia juu, I can't even comprehend him. Lakini cha kushangaza, he knows the way I take. In the name of Jesus, Lord, wewe unenaye na mioyo ya watu, nena na huo moyo, nena na huo moyo, nena na huo moyo. Roho ya single mother na ivunja sasa katika jina Yesu. The death of your mother marks the end of that pattern. Na iishe hivyo kwa jina la Yesu. Pokea uhuru. Hapa Father, Mungu anapomponya mtu, anamfanya kuwa suluhisho na pia kukua chemichemi ambayo watu wengine wenye changamoto kama na hizo wanakuja kuchota kwake. Baba, upon this lady, I have put the anointing of the spirit of worship as she kneels beside her bed to call upon your name. Let the heavens open. As a result of her, familia hii imehifadhika. I declare her to be the tree of life. I block all the doors of confusion in the name of Jesus. Receive your freedom in Jesus' name. Amen. God bless you. Mama, kati huyu ni mtoto wako. Pastor Teresa, wangu behind. Wangu behind. Huyu ni mtoto wako. Mama, kati Mama, kati nimeanza nini? You are pregnant. Look at me. So I am. Look at my tank. Can you see the engines? Look at my car. I was there. It's not a good experience. It's not a good experience. Yes. You can ask that I don't. I tell you how much. Put it in your hands. Help her. We get my girlfriend. We take her. Everybody else, woman, your shame, follow. It can never work for you till you make it work for others. Praise the Lord. Till you make it work for others. Listen to me, brethren. With how handsome I am, I've lost serious relationships because of this spirit.
Hata huyu nilivumilia, nilivumilia. I was shocked. Ili nishambulia nikajipata niko hospitali where she used to work. My mother asked me, what was her response? Because my mother expected that she would run away after seeing what she saw. A young girl, as beautiful as she is, anabebana na mwanaume mzito, anamtoa kwa barabara, anampeleka kwa nyumba. It was not a good moment to pee. This devil must be disappointed. And listen to me. I'm not sending it to hell. I'm sending it back to he that gave him. Mateso nimepitia mtu wa Mungu kwa sababu ya this thing. Niko klasi nafundisha inanipita. Watoto wote wako attentive wakati ninafundisha wanafunzi darasani. Na hawako attentive kwa sababu my class is interesting. The reason they are attentive, it is because they are expectant of whether nitaanguka ama hapana. Maana nikianguka pofu, damu, najikula ulimi, najikojolea. Na watoto unafundisha ni watoto wako kwa adolescents. You cannot go back to that class. Pigwa transfer, tafuta shule nyingine. In 1 year unafanya kazi kwa shule sita. I got tired, I went on media. Na baada ya graduate nasoma news, naanguka kwa screen. It is not a good moment to be here. The yoke must be broken. In the name of Jesus. Hallelujah. And as you make it work for him, the Lord is making it work for your children. The Lord is making it work for your siblings. Wana wengine mko hapa na wenzenu hawajaokoka. Wanaangaishwa na maroho za ulevi. Wanaangaishwa na broken relationships. Wanaangaishwa na biashara zisizalishi. Wanaangaishwa na roho wa ujinga shuleni. Watoto hawapiti mitihani. This must be as you make it work for him. The Lord is making it work for you. Gari langu la kwanza aina ya Rakis nikajigonga nayo kwa barabara Salka, maana ilinishambulia nikiwa kaskastering, nikaingia kwa posti ya stima. Ni muujiza tu, ni radiata ilibondeka peke yake. Yani hatua za mwenye haki zinaongozwa na Mungu. And my life has been a setup till the hour of grace had come, and it had to please the heart of God that you face the transforming grace. Amen. Here is the transforming grace. Yes. Mama, katika hiyo dhabihu, katika hiyo dhabihu, iitanishe na majina ya kijana yako. Tubu dhambi zako kama mzazi, dhambi za watoto za wazazi wako, dhambi za ukoo wa kwenu. Kuna baadhi ya vitu wazazi walifanya, na kwa sababu vilikuwa vitu vichafu, wakakosa ujasiri wa kukufunulia nyinyi kama watoto wao, wakazikwa na hizo siri. Hizo siri zimekuwa methali ambazo hazina mtu wa kutegua, na ndio zimekuja kutesa watoto ambao wako innocent. Tupu dhambi ambazo unajua na dhambi ambazo haujajua, dhambi ambazo unaweza kumbuka na zile ambazo huwezi kumbuka. Itanisha dhabihu hiyo na majina ya mtoto wako. Mwambie Bwana, ni rehemu dhambi zangu, rehemu zao wa tumbo langu, rehemu dhambi ambazo baba zangu na baba zangu walitenda, hawakutembea katika repent. Baada ya kuta minute, Father, swear you, come, this is your blood. Somebody keep praying for them. Somebody keep praying for them. Step number 2, wakati unapoendelea kutubu, mavunja sasa maagano yoyote ya kishetani ambayo yamewahi fanywa, ambayo yanatokana na majina ambayo yameitwa, ambayo yanatokana na majina ya ukoo wa kwenu, yanatokana na uchombani kwake, yanatokana na kutairiwa chita alivyotairiwa, yanatokana na kuchanjwa alikochanjwa akiwa mdogo, yanatokana na mikono ya wachungaji wachafu ambao walimwekelea mikono wakati walikuwa wanamdedikete. Vunja hayo maagano katika dhabihu yako, katika jina la Yesu, yaharibu kabisa.
Baada ya kuvunja hilo agano, sasa katika dhabihu hii ambayo umeitanisha na jina la huyu mtoto, katika Yesu Kristo, mtengenezee mtoto wako agano, mfanyie mtoto agano, agano la afya, afya ya mawazo, afya ya rohoni, afya ya mwili. Yakata kama mzazi wake, mfanyia agano la heri ya Mungu juu ya maisha yake, agano la maisha marefu, agano la utukufu, agano la afya, utimamu wa mawazo, utimamu wa roho. Somebody standing on your feet, as you make it work for him, the Lord is making it work for you. The Lord is making it work. Let me hear people pray. Let me hear people pray. Let me hear people pray. Thank you, Lord. Mama, mama, sasa. Everybody else keep kneeling. Mama, sasa. Nipatie dhabihu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu. Hii dhabihu imeitanishwa na majina ya huyo kijana. Katika jina la Yesu Kristo, Lord, I, the priest, I ordain it on the altar. Inapofanya kazi katika haya madhabahu, let it speak on behalf of the life of this gentleman. Let it remind the heavens of the day, Lord, wakati mzazi wake pamoja na kuhani hapa tulimfanyia kijana huyo agano, agano la maisha marefu, utimamu wa mawazo, utimamu wa afya ya rohoni na mwili, katika jina la Yesu. Kwa sababu ya dhabihu hii, kifafa akitaona kijana huyu tena, katika jina la Yesu. Kwa sababu ya dhabihu hii, roho wa kifafa awatamuona, in the name of Jesus. Brother Francis, come here. Hii dhabihu naiweka kwa mikono yako. Sijui ni how much iko ndani. Kama haitatosha utaniambia, nitakuongeza pesa zingine. Uende ununue kiti ya plastic. Hii siingie kwa treasury ya kanisa. Unasikia treasury? Siingie kwa treasury ya kanisa. Let that chair speak on behalf of the life of this gentleman, in Jesus' name. Amen. That you see today, you will see them no more. You will see them no more. Bwana anakufungua, unarejelea utukufu wa maisha yako, unaenda kupata kazi, unaenda kufanyika wa nuru katika familia yako na kwa maisha yako. And you see what? You see what? Irrespective of where you are coming from, I'm ordaining you as one of the financiers of this ministry. Amen. Yes, in the name of Jesus. Now listen to me. Brethren, listen to me, everybody. Philippians 4:19. And my God shall supply all my needs according to riches in glory through Christ Jesus. First element, my God. My God simply means, Alex, you have your sense of belonging in God. Somebody must have heard, you belong to God. You are fearfully and wonderfully made.
I declare you once again the son of Abraham. Yes. My God shall supply. Because you have your sense of belonging in God, here again I declare, number two, according to his riches in glory, everything about this healing and deliverance that you need, it you are fulfilled in God. For Isaiah 45 says, I am yet to give you the treasures of darkness and riches in sacred places. The reason I'm going to do this is not for your sake, but for the sake of Jacob, so that you may know I am the Lord, your God. Something is burning in my belly. I am the Lord, your God, that has called you by your name. I feel some serious transition taking through my heart. I am the Lord, your God. Inaenda kufanyika tu ndio angalau ujue ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wako ambaye nimekuita kwa jina lako. And number three, according to his riches in glory. In glory, the reason God is going to do it, it is because he is after the glory. Ninasikia katika mikono yangu umeweka sadaka, and nashukuru kwa ilo, kama naipokea kama dhabihu, kama njia moja ya imani, ama njia moja ya matendo ambayo umetumia kudhihirisha imani yako kuhusu kile unataka Bwana akufanyie. But I feel it deep within my heart. The reason the Lord is delivering you, ni kwa sababu anataka umwabudu. Katika majira haya ninaenda kuachilia roho wa ibada juu yako, ili mradi huyo roho ako juu yako, kifafa akitakuona, kupitwa na wakati akutakuona, manyanyano hayatakuona, wale ambao wanatafuta maisha yako hawatakuona. Na kila mtu mnyoshe mikono sasa. Set him free, wherever you are. Declare fire. Set him free. Alex. Mwambia tu Bwana nione huruma. Yes, open up your mouth and just lift God. Mwambia Bwana nione huruma. Somebody do it by faith. And by power in the Holy Ghost, set him free. Lose him right now. In the name of Jesus. Maratena Baba katika jina la Yesu. Nikiwa nimesimama katika msingi wa neno lako. In John chapter 6 verse 63. In the mighty name of Jesus, maandiko yanasema hili neno ambalo ninanena kwenu ni roho na pia ni uhai. Hivyo basi Baba, katika jina la Yesu, ninatua katika anka ya kiroho, katika msingi wa maisha ya Alex. I don't care what the parents did. I don't care what the people did. I don't care what his blood system may have been involved in. I jalishi ni magano gani alihusishwa. E Baba, kama kuhani wako tena, ninapika magoti na kutupu kwa niaba yake. Natupu dhambi za ukoo. Natupu dhambi za ukoo. Natupu dhambi za mababu. Natupu dhambi za mama yake. Natupu vitu walivyofanya kama familia. Wamemtembeza kwa mganga. Naona kuchanja chanjo katika anka ya kiroho. Amenyweshwa madawa, amenyweshwa majivu, lakini bado hali hii ya kifafa imemuumiza. Baba, ninatupu kwa dhambi zote zinazojulikana na zisizojulikana. Hivyo basi katika jina la Yesu, basi na kijana huyo apokee rehema. Pokea rehema tena, pokea rehema tena. Baba, ninatupu. Msamehe Alex tena, msamehe Alex tena, msamehe Alex tena, msamehe Alex tena, msamehe Bwana, katika msingi wa maisha yake. Baba, pokea toba hii katika jina la Yesu. Hivyo basi Baba, nikiwa nimesimama katika msingi wa neno lako,
miongoni wa watumishi wa Mungu pamoja na wapendwa katika hekalu hili kama many witnesses of the gospel tonight in the name of Jesus. Every manner of covenant, whether known or unknown, ambayo amekula kupitia kwa vyakula, amenyeshwa kupitia kwa madawa, amenyeshwa kupitia kwa manyasi za waluya, Baba ninavunja, navunja ilo agano, agano lolote lisilotoka kwa Mungu Baba nalivunja, naliharibu kwa jina la Yesu. Agano lolote la kishetani Baba nalivunja, naliharibu kwa jina la Yesu Kristo. Magano yanayotokana na kuzaliwa kwake Baba nayavunja katika jina la Yesu. Nasimama katika msingi wa neno la Mungu sawasawa na Ezekieli 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Manamanisha nini na matumizi ya methali hii katika taifa la Israeli? Kwamba wazazi walikula mizabibu mibichi, imebaki kuwa ni meno ya watoto inayokufa ganze. Baba, kuna methali imefichika katika maisha ya hawa watu wa Mungu na wanaendelea kuteseka pasipo kujua ni nini kinawatesa. Baba, methali yoyote ambayo wewe imeunganishwa na maisha haya, ninaikanusha na kupeana jibu lake ndani mwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo basi kwa jina la Yesu Kristo natangaza kulingana na mstari wa tatu ambao maandiko yanasema, na katika haya majira, as long as I the Lord liveth, a God of Abraham, Isaac and Jacob, watoto hawataitanishwa na dhambi za wazazi tena. Wazazi waliokufa waende na dhambi zao, watu wa kwa kina baba waende na dhambi zao, waguka waliozikwa waende na siri zao, watu walioumizwa mioyo waende na dhambi zao. Katika jina la Yesu Kristo naweka kijana huyu free. I declare right from today you will be accountable before God as an individual. Na sio kwa sababu ya connection yoyote na watu waliokufa vifo vya mapema, waliouawa na vifafa, waliouawa na maroho za ajali, waliochukuliwa na maji mito, waliochukuliwa na makazata na mabuzata. Freedom! Na hivyo basi Baba, kama kuhani wako na katika madhabahu haya, namfanyia kijana huyo agano. Agano. Standing on the foundation of the word of God. In Jeremiah 31 and verses 31. Na katika hayo majira, ninaenda kufanya agano na watu wangu. Na ni tofauti sana na agano ambalo nimewahi fanya na watu wa kwao. Baba, katika jina la Yesu, nafanyia kijana huyo agano la uzima. And therefore you, spirit of epilepsy, out of him. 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 Out of him in the name of Jesus. Out of him. Yes. I speak to the mind. Restoration of the mind. Restoration of the mind. Restoration of the mind. Let it be known today by the heavens and the earth. Ya kwamba kuna mtu Mungu ameonea huruma katika ulimwengu, katika hili hekalu. Restoration of the mind. Pokea utimamu wa mawazo, utimamu wa roho, utimamu wa mwili. I bring this to an end in the name of Jesus. Hizi roho nazirudisha kwa hiyo nyumba mahali zinatumwangwa kutoka. Sadaka yoyote iliyopelekwa katika madhabahu ya Divinus kuwakilisha maisha huyu kijana, Baba, naifanya kuwa bubu sasa. Haitaongea kama. It will not speak. Inakuwa bubu. Haitajibu maswali ya mganga. Inakuwa bubu milele. Maana yeyote Bwana anayeweka huru anakuwa huru kabisa. Pokea uhuru. Mahali nku
nguo zilichukuliwa za uzazi wakati wako wa kuzaliwa zikachimbiwa chini ya mawe katika mitaro ya maji, wakasema hautawahi pokea ukombozi as long as hizo nguo ziko hapo, kwa jina la Yesu na malaika wa Bwana wanatua katika hiyo mito kuinua hayo maji na hiyo vitu na vita na maji katika jina la Yesu. Freedom. Standing on the foundation of the word of God, based on the good work that Christ has done on the old wretched cross of Calvary. Bana namfanyia Alex agano jipya ndani damu ya Yesu, agano jipya ndani mwa damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Abeli. Rama kazente libasa. I see some confessions, especially about the mother, but I let go. I lose this young man. I lose him. Receive life. Somebody anoint me. Anoint me again. Mama kuja kwa madhabahu. Weka mikono yako kwa yangu. Katika jina la Yesu, receive life. Tena mkono ingine. Wekelea mtoto wako mikono yako kuja ukubele kwa madhabahu na kufanya kuwa kuhani sasa. Bariki mtoto wako kama vile mama anavyopaswa kubariki mtoto. Utamkie maneno ya baraka kama vile mama anavyopaswa kubariki mtoto. Nakutegemea Bwana, nakutegemea peke yako. Nakutegemea Bwana, nakutegemea. Nakutegemea peke yako. Nakutegemea Bwana, nakutegemea. Nakutegemea peke yako. Thank you. God bless you. So shall it be. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Vile umemtamkia kwa mdomo wako na kwa roho yako. Alex, it is well. You'll never see that. In the name of Jesus. Abba Father, this is no longer water, but the blood of Jesus that speaketh better things than the blood of Abel. You have taught us to live the life of faith. And I give it to this young man as an act of faith. As he drinks of this water, it is working against every virus, every bacteria of the enemy, in the realm of the spirit, every manner of pollution in his blood system, in the name of Jesus. And Lord, with the confidence, together with this church, I tell him, go in peace, for it is well with you. Amen. Shalom. Bring that. God bless you. God bless you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You shared with me. I prayed over it. Number one, I want to tell you with confidence, in the name of God of Abraham, Isaac, and Jacob, whom I fear, about this gentleman. It is the process of God. There is no demonic attack involved. That is the process of God. Can you meet him? I want to anoint you.
I want to anoint your hands. And you go. Hold his hands and bless him. Are you together? And after you bless him, he's going to see a sign of the doing of the Lord. And please tell him, after he sees that sign, let him live a responsible life. Let him start worshiping God. Let him just love and impress God. Because he's no longer a small boy again. Let him impress God. He will see the faithfulness of God. And as a result of your intervention as the evangelist, God is going to glorify you to other levels of glory. Somebody in the house of God. Mtu nena katika dhabihu yako hapo ulipo, iambie vitu. Mtu anakoroganga kitumia sadaka. Hata kama yuko kwa mpesa, talk to it. Mtu anakoroganga kitumia sadaka. You can speak well on your offering. It doesn't matter what you are carrying. You will see the Lord's faithfulness. In the name of Jesus, the Christ of God. Anoint me, Pastor Felix. Shall come in like a flood. I will raise the standard of the spirit. Jesus teaches his disciples on the manner of prayer, and he says, and give us this day our daily bread. Daily bread, daily bread, daily bread, meaning rema word, that up to death revelation. Because Jesus understood you cannot face the today's challenge using the energy you got from the yesterday's bread. Our Father, for the sake of this young lady, daily bread, rema word. And as a result of this rema word, foundations are being corrected. Foundations are being corrected. The language of disappointment is being eroded. And once again, the step of favor is being written upon the face of this life. She has stood in place for the sake of the life of the gentleman who is losing hope. Sawa tunajinti ambavyo vimeandikwa katika Mathayo 24 ya kwamba na kwa yule ambaye anaosababisha hawa walio ndani ya ufalme kupotea, itakuwa heri kama jua litafungwa katika shingo lake na tupwe katika bahari ya maji mengi asipate mtu wa kumuokoa. Hivyo ndivyo naamua leo katika jina la Yesu, the opposite is becoming true upon this lady in the name of Jesus. Na kwa yule anayesimama katika pengo kwa ajili ya kuimarisha ufalme wa Mungu, basi na uzito uondolewe katika mabeka yake. God is relieving you in a unique way. I hear the language of relief. God is relieving you in a unique way. It is not just financial breakthrough. It is not just health. It is all the aspects of life. I hear it deep within the realm of the spirit again. Relief. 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 Take your portion right now. And upon these hands, I speak the word of God in John 6:63. The word that is spirit, and it is life. As she lays these hands and connects it to the hands of this gentleman, as a point of contact, I'm represented as the priest. I declare, let there be order. Order. Reorganization of this life. Reorganization of this life. Rearrangement. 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 He may be having a feeling that is punctured beyond repair. I stand again on the altar of God and say, be still. Be still. Be still. Be still. Be still.
for what the Lord is bringing in place, no ear has heard, no eye has seen, no mouth has testified of God. In the name of Jesus. I'm sending the angel of God to lead you safely to the specific destination that I've set ahead of you. Bwana haujawahi ongoza mtu akashindwa. Haujawahi ongoza mtu akafanya hasara. Haujawahi ongoza mtu manunguniko yakatokea. The results are always genuine. The results are always productive. I ordain the angels of God to start ordering the steps of this faith. Bless you tonight. Let no, whoever God has blessed, no man can curse. In Jesus' best name. Shalom. God bless you. God bless you. Let us sadaka zako kwa madhabahu kwa jina la Yesu. Let us sadaka zako kwa madhabahu. Mtu mmoja nipatie sadaka yako. Mtu mmoja nipatie sadaka yako. Katika jina la Yesu. Baba nasipokea sadaka hizi. Watoto wako wamenena mambo ya ajabu hapa. Wengine ni wagonjwa, wengine wanangangana na vitu za aibu, wengine wameumizwa, wengine wamevunjwa moyo, wengine ni mahusiano ya ndoa yana mangangano, wengine kazi zina changamoto, wengine Bwana hawajui wako wapi. Baba ninapoziteketeza kama kuhani wako katika utendaji wa kazi yako, naomba katika jina la Yesu basi na zikapate kibali, maombi yao yapate kibali machoni pako. Wengine wanatafuta kazi, maombi yao yapate kibali machoni pako katika jina la Yesu. Wengine wana watoto wagonjwa, maombi yao yapate kibali machoni pako. Na wacha mfalme hata wanapotoka hapa siku ya leo ibainika wazi ya kwamba Mungu umetukuza watu wako kwa jina la Yesu. Amen. God bless you as you go out. And God bless you as Safari, Baba, nindefu sana. Safari, Baba, nindefu sana. Nione huruma, nione huruma. Nione huruma, nione huruma. Maisha haya ni mazito sana, nione huruma. Maisha haya ni mazito sana, nione huruma.